Naam, kuna barua moja ambayo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameweza kuposti kupitia mtandao wake wa Facebook, na kwenye barua hiyo Raila Odinga ameweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanapangwa kufanya hapo siku ya kesho wakati maandamano ya Azimio yatakuwa yanaendelea. Katika barua hiyo Raila Odinga ameweza kuweka wazi kwamba kuna maovu ambayo naibu rais Rigathi Gachagua kwa sasa hivi anapanga, na inasemekana kwa kwamba katika eneo la Bomas na eneo la Hillcrest Drive kuna nyumba mbili ambazo silaha mbalimbali ikiwemo panga na bunduki zinawekwa, na silaha hizi zinapangwa kutumika hapo siku ya kesho kuwasambaratisha waandamaji ambao watakuwa wanaenda kwenye streets kutetea ama kudai haki zao. Na hivyo Raila Odinga ameweza kusema kwamba kama chochote kile kibaya kitatokea waandamanaji katika maeneo haya ya Nairobi, Nyanza na Western, basi wa kulaumiwa wa kwanza atakuwa ni Rigathi Gachagua, kwani kwa sasa hivi wapo na ushahidi wote kuonyesha kwamba Rigathi Gachagua anaandaa mambo ambayo si mazuri hapo siku ya kesho. Na kwa hivyo kwa Wakenya wote tunawapa tahadhari kwamba mnapoenda kwenye maandamano muwe makini zaidi, kwa sababu mahali ambako inji inaelekea si kuzuri sana, lakini tunangoja tuone kwamba ni kipi kitafanyika hapo siku ya kesho. Cha muhimu zaidi, kumbuka kusubscribe kwenye channel ya Vic Dimpos, na bila shaka tutakupa updates zote za kila kitu ambacho kinajiri. Au sio? Peace.